الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله Sherekea sikukuu hii muhimu ambayo pia inatupa fursa kuchinja, na baada ya kuchinja, kama ambavyo shehe wa mkoa ameeleza kwamba ukishachinja nyama hiyo unayochinja wewe mwenyewe lazima upate sehemu ya kuila, na baada kwa umepanga panga maeneo yote, basi tutumie nafasi hiyo kuwakumbuka wenzetu wasiokuwa na uwezo, wajane, walemavu, wazee, hata watoto wadogo, ili pia uweze kufikisha zaka yako hiyo kwao, ili na wao kuwapa nafasi ya kuona umuhimu wa uwepo wao. Na sisi kama viongozi wa dini, jambo hili ni muhimu sana kwetu kuonyesha mshikamano tulionao miongoni mwetu bila kujali hali ya mtu. Na dini yetu ya Uislamu, kama ambavyo mufti wa Tanzania alipokuja hapa amesisitiza, wakati wote inatuasa na kututaka Waislamu kuendeleza tabia yetu tulionao ya kujenga mshikamano miongoni mwetu. Waislamu, mnajua kwamba dini yetu wakati wote inasisitiza amani, na wakati wote kila ninapokwenda kukutana na Waislamu kwenye majukwaa ya Waislamu, lakini pia nasikia pia na daua nasikiliza pia na mawaidha ya dini nyingine, zote zinasisitiza mshikamano miongoni mwetu. La tatu ni lile lilozungumzwa na Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania, swala la ugonjwa huu wa corona. Hakuna ambaye ajui ugonjwa huo, na duniani kote, pamoja na mazungumzo mengine, lazima azungumzie corona. Na sisi Tanzania kama sehemu ya nchi kwenye dunia hii tunapaswa pia kujua hili, na Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameliambia taifa kwamba tunao wagonjwa kadhaa kwenye hospitali zetu. Kwa lazima tujue kwamba ugonjwa upo. Muhimu kwetu wa Tanzania, na sisi Waislamu tukiwemo, kwanza tuliombee taifa hili. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu atuepushe na ugonjwa huu. Tumeendelea kumuomba Mwenyezi Mungu kuliepusha taifa hili kwa ugonjwa huu. Inshallah tuna wagonjwa wachache, tuendelee kuwaombea. Jukumu la serikali kwenye hili, tunaendelea kutoa huduma kwa wale wote wanaofikwa na maafa haya na tatizo hili. Tumeimarisha huduma za afya kutoka zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya, za mikoa, mpaka hospitali kuu. Na tunaendelea kuimarisha mahitaji muhimu ya kupambana na ugonjwa huu. Lakini bado haitoshi. Sisi wenyewe mmoja mmoja lazima tuendelee na kuchukua na tahadhari. Mufti alipokuja hapa amezungumzia namna ambavyo Waislamu hatujamudu kwenda Maka. Tuna miaka miwili sasa hatujaenda Maka. Na tulidhani mwaka huu tungeweza kupata nafasi, lakini wale kule wenyeji wetu wamesema hapana. Wamewapokea watu wachache na kutoka nchi chache ambazo wao wanaamini kwamba wenzetu walichukua tahadhari za kutosha.
Inawezekana sisi tungeendelea na hili, tungeweza kuingia kwenye orodha yao, ungesema na Tanzania mje. Sasa kwenye hili wale wanaamini sana kwa nchi ambayo watu wake wana chanjo ile kinga, na hii ndio ambayo serikali lazimika kukaa chini na kutafakari na kugundua kwamba tuna Watanzania wengi ambao wana shughuli mbalimbali, ikiwemo na Watanzania wanaotaka kwenda hija yenye masharti ya kwenda ukiwa umechanjwa. Kuna Watanzania wanafanya biashara na nchi mbalimbali za nje huko, nchi ambazo zinataka wanaokuja huko wao wamechanjwa. Kuna wengine mna ndugu mnataka mtembelee kwenye nchi ambazo nchi hiyo inataka mtu aliyechanjwa. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan akasema hebu tukae pamoja tutafakari hili jambo. Hawa Tanzania wanaotaka kuridhia kwenda huko kwenye maeneo haya wanakwendaje kutimiza haja hiyo? Lakini huko nako kuna masharti ya kuchanja. Basi maamuzi yakafikiwa kwamba basi tulete angalau chanjo kadhaa hapa. Madaktari, fanyeni utafiti wa chanjo mzuri ambayo wenzetu wamechanja hawajapata madhara. Maraki nyingine tumesikia wengine zinagandisha hela, nyingine zinaleta madhara. Lakini wakasema madaktari, fanyeni uchunguzi duniani kote, ipi inatumika na watu wake hawapati madhara. Ndio tukazipata hizo chache za aina kama mbili tatu tu kati ya zote za uzungumzo. Sasa tukasema basi tuzilete hapa nchini, anayetaka achanje. Kama unaona mwakani ni muhimu kwenda hija, na wala akisema njoo kuchanja na Tanzania tukiingia, basi fursa unayo hapa hapa ndani. Lakini kama una watoto wanasoma huko nje, una ndugu zako wako huko na nchi hiyo inataka aliochanja, basi fursa ipo ndani ya nchi. Usihangaike. Tunaambia wengine wanakimbia Afrika Kusini, wengine wanaenda Dubai, wengine si wanaenda China. Sasa tukasema tusiwatie gharama wa Tanzania, badala yake tulete hapa hapa, akitaka aende akachanje, asafiri, atapata cheti cha kuonyesha amechanja kote huko, ili kutimiza haja. Ili pia hata sisi Waislamu ikibidi mwakani kupata fursa kwenda hiji, na sharti ni kuchanja, ukiridhia kwenda kuchanja na ili uende hija upate fursa hapa kwa nchini, usihangaike kulipa nauli kwenda nje. Hii ndio busara ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameitumia. Kwa hiyo Waislamu, wasia wangu na ujumbe wangu kwa leo, tuendelee kuimarisha maadili mema yatakayotusaidia katika Uislamu na yatakayotusaidia katika nchi yetu. Lakini pia tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee majanga haya ambayo tuliyokuwa nayo na yaliyoenea katika ulimwengu mzima, yaliyopelekea leo hatuwapokee mahujaji. Maana leo ilikuwa siku ambayo tunatarajia mahujaji wakati wote watarejea nchini, na watu wanajipanga wenye ndugu zao waliruzukiwa kwenda katika hija kuwapokea. Leo hakuna jambo hilo. Tangu mwaka jana hakukuwa jambo hilo, na mwaka huu hakukuwa jambo hilo. Na ukiona katika hali ile iliyoko kule Makka, kuna watu kidogo sana. Ni janga kubwa kulikweli, na Uislamu unafundisha ni ya janga. Watu waendelee kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndio mafunzo. Hayo ndio mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala liondoke lile janga.